anajua. Hapa hivi. Ukisoma Biblia inatuambia hekima itokayo juu inazo sifa zake. Sifa ya kwanza, iko tayari kumsikiliza mtu mwingine. Sifa ya pili, hekima itokayo juu, kwanza ni takatifu au ni safi. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwona mtu hata kama ananena mambo ya thamani, madini ya ajabu, anaongea pointi za thamani, sawa? Lakini si safi, hiyo hekima itoki juu. Tumejifunza asubuhi nini? Mzaha. Nini? Mzaha. Nini? Mzaha. Mzaha. Umeona mtu hata kama angekuhubiria mbingu zikashuka, zikapasuka, miujiza itatendeka, hekima kweli, amenena maneno mazuri, halafu kamkuta uwanjani anashabikia mayere, sio safi. Amen. Kwa sababu mizani nini? Tumefundishwa jamani hapo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. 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 Ukimkuta mtu amevaa jezi ya Yanga na mwingine amevaa jezi ya Simba, wanaitanaje? Watani wa jadi. Watani wa jadi. Wa jadi. Na mizani nini? Ni utani. Ningesema sio kweli bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini? Ndio maana usimtanie Mungu. Sio tulijifunza. Adhihakiwi, si ndio? Amen. Kama unaamua kuingia kwenye kuimba, imba kwa moyo wako wote. Usiimbe wa kumdhihaki, kwa kumtania. Kama na bibi apigwe shoti. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Sasa unasema mtu hizi kitu kinatoa wapi? Samahani sio kama utakuwa nimeingilia kwa somo la mwalimu kidogo, si ndio? Bana bibi naona mwingine anaanza sema utani kweli mchungaji, ni kweli utani. Ukishaona ta mimi ni mshabiki wa Yanga, mimi mshabiki wa Simba, watani wa jadi. Tena wa nini? Wa jadi. Tena wa nini? Wa jadi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Usitaraji hapo patakuwa Roho Mtakatifu, usitayari hapo patakuwa na hekima ya kimungu. Hakika ukweli bila kupinga, patakuwa na hekima ya kidunia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tuko sawa jamani? Amen. Kwa hiyo hata kama atanena mazuri, ataongea mambo matakatifu, atanena kwa lugha, atafanya hivyo, akimaliza hayo, halafu akasema yeye ni mtani wa nini? Wa jadi. Siku yetu tulikuwa kwenye harusi. Yule MC tumeenda vizuri harusi kwa kweli, na mimi nasema kweli leo nimeshirika harusi ya kitakatifu sana. Haina mambo ya ajabu. Mwisho akatokea hapo. Yule MC akasema, "Jamani washabiki wa Yanga mpo?" Tumeanza tena huko tena ndani. Tuko huko maaskofu, wako watu wazima, watu wakubwa. Na wewe unaniangalia leo hizo. Sijui sasa siku hiyo kulikuwa umecheza timu gani, imefungwa magoli matatu sijui na katimu kadogo. Anasema nataka nione sasa kama hapa nguvu ya washabiki ipo. Nataka watu akaita watu wawili wasimame hapa. Watu wa Yanga waje wampe huyu fedha na watu wa Simba waje wampe huyu fedha, tuhesabu. Isakazo kuwa nyingi, huyo ndio mshindi. Niliona paka na watu sio dhania. Ikiwa unaweza kutoa fedha, unajua ile inaitwa nini? Sadaka. Biblia inasema tutoe sadaka kwa miungu mingine. Tunamjua Mungu wa mpira. Kwa hiyo hekima yao niliyokuwa naiona nikaanza kuiona hainifai tena. Sio kama nakujihesabia yake. Nikaona ikiwa huyu mtu moyo wa mpira umejaa mpaka kindaki wanasema, yani bubujiko ambao lingekaa Roho Mtakatifu amekaa nani?
amejaza mahali pa ibada pamejaa kitu kingine. Hiyo ni sanamu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana nikatulia. Mara kwanza wakasita. Haitokeza mtu mmoja na msinichanganye bwana. Timu yangu mimi siwezi kuiacha. Na hapo wanaweka na zile nyimbo za nani? Za Simba na Yanga. Sijui nini na nini. Mmoja moyo ukashira au vile vile shida wangu. Katoka mbele. Waliona mmoja ametoka. Ye. Mbio. Nikamwambia sasa dada yangu siko tumekaa pamoja. Na yeye na wewe? Nataka kwenda. Nikamwambia wewe. Ananiambia kae 2000 kake kanaudi sikulipii kwenye daladala ngo. Weka peleka. Sasa tunaye pale, kaka nia. Usishalipa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe makini, dunia imefika mwisho. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mizaha ni kama hiyo. Uko sawa? Usiwe namna hiyo. Usiwe namna hiyo. Usiwe namna hiyo. Acha ulimwengu kucheke. Acha dunia ikucheke. Maana hata Biblia inasema wale watu waliokuwa wenye imani, dunia haikupenda kuwa nao. Dunia ilikataa kuwa nao. Maana walivaa magunia, walivaa ngozi za wanyama, walionekana ulimwengu likoma kuwapokea. Leo ukitaka ulimwengu kupokee, umemkataa Yesu. Hata Yesu alisema hawatawapokea kwa sababu hawajanipokea mimi. Wakiwachukia ninyi kabla hawajawachukia ninyi wamenichukia mimi. Sasa huwa kuna kitu tunatamani tupendwe. Tunataka kila tunapofika watu watupende. Ndio tunajua sasa Mungu nimepata kibali machoni pa watu na Mungu amenikubali. Na kuhakikishia ukweli, ukibeba utukufu wa Mungu, jambo la kwanza ukutokea ni kukataliwa. Amen. Babu taenda kuombewa kwamba nina roho ya kukataliwa, hamna. Kristo angekuwa wa kwanza kusema jamani, mimi ninakataliwa, si ndio? Mbona aponya magonjwa akili ndio wanazidi kunipiga mawe? Mbona aponya ndio wanazidi kunitukana? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Bwana anasema kabla ya kukubalika kwanza utakataliwa. Watu wakutupe shimoni kama Yusufu, watu wakuuze, watu wakuchukie, lakini baadaye waje wakushuhudie. Amen. Hawezi kukubalika hivi. Wamezaliwa tu tayari tutakupigia saluti wewe. Tutakwambia kwanza wewe kwanza tukijua mjinga tutakuchokoza kwanza. Utuoneshe ulicho nacho. Ndipo tuseme hakika wewe ni kamanda. Amen. Lakini utuambie tu kwa maneno matupu tukwambie tukuheshimu. Lazima tukusonge kwanza tuoneshe kwamba una ukubwa kuliko sisi. Hekima hiyo uiende nayo. Amen. Usije ukavurugwa ukiona mtu anakukataa, ukiona watu wanakuchukia, ukiona napita kwenye mazingira magumu, naona na njaa, wala mwambie hivi ndivyo shujaa anapaswa kupita. Amen. Hapa ndipo shujaa anapaswa kupita. Biblia imesema njia ya mtu shupavu ndio imetegwa mitego mingi. Amen. Hata kwa mlegevu utatega nini? Mtu ambaye ukimpitia tu ukiona anataka kuomba kupita pale na redio inasema anakwenda huyo Yoko, anaacha kuomba kwanza na kushangilia goli. Sasa mtu anatoa mitego gani? Mitego ya sana aso. Utamtega mitego gani? Huyo mtu yuko active kukudao kwa na chochote. Na anataka yeye mtego. Ila adui anamtafuta ambaye ameng'ang'ana kwa nani? Kwa Mungu. Kwa Bwana, shujaa wa maombi, shujaa wa kwenda kwa Bwana anayetambua umuhimu wa wokovu. Ameusimamia, haijalishi Sodoma na Gomora wote wameoza, wametenda dhambi. Amebaki kama Ruto, anasema mimi nitabaki mmoja, lakini ambaye anamtazama nani? Bwana. Aliokolewa kuokolewa. Aliokolewa. Sasa kusema naona hata watu wengine tumebaki nipo kama tamasha. Hivi mbona wengine wanafanya vile? Na hakuna kitu kinaua kama mtu mkubwa kosea. Hapa nikianza kuja hapa nimenyoa kiduku. Wewe wengine hapa huyu atanayataanza. Fuata ima. Mchungaji bwana, hebu ninyoe hapa kidogo, ninyoe na hapa kidogo, tuache kichuchungi hapa. Wewe bwana, hapana. Bora hata mchungaji wetu anafanya hivyo. Siende hivyo.